walimkanya wakamwambia, huyu mwanamke ni wa kutembea na wewe kijana yetu, this is not your type. Lakini kijana hakutaka kusikia, kwa sababu aliona mwanamke mrembo, akaona yeye tu peke yake ndiye anafaa kuwa bibi yake. So akapuuzilia mambo ya wazazi. Wazazi wakamwambia, my son, kama hiyo ndio chaguo yako na wewe ndio umeamua, then we are going to give you our blessings. Na jamaa kaingia katika uwanja wa kuoa na akaenda kwa mwanamke na harusi. My friend, ladies and gentlemen, nataka msikilize na msikilize vizuri. Jamaa wakaanza kuishi, wakazaa watoto, lakini sasa bibi akafika tu mahali akaanza sasa kuonyesha mwanaume madharau. Unaona? Anamuonyesha madharau, lakini sasa bwana anadhani tu labda huenda ikawa ni bibi yako na mood. Unajua, kwa sababu wanawake mnakuanga na moods. Unaona? So bwana akapuuzilia, akaamua sasa huyu bibi nitabidi pesa. Nifanye nini? Nimuinkrizie pesa yenye nampeanga. Akaenda paka kamnunulia paka gari. Akakuja akamwambia, mke wangu, nimekuletea present ya gari, sitaki ukasirike because I love you so much. Lakini bado bibi hakuacha kumdharau bwana yake. Alienda na akaendelea, bwana akaanza kufanya investigation ni kwa nini, kwa sababu watu walimwambia bibi yako anakunywa. Lakini kwa sababu kuna wanaume ambao wanapenda mabibi zao kiwango ya kwamba, Susan for example, sasa wewe kwa wangu, alafu after kukoa, unajua kuna ile mkataba tuliandikishana na wewe chini yenye nafanya tukue pamoja juu ya ile mapenzi yangu na mapenzi ya mtu mwingine haiwezi fanana. Sasa bwana yeye akatrust bibi yake, mpaka hata anapoambiwa na watu bibi yako anakucheza, anakulwa nje, yeye hawezi kukubali, kwa sababu yeye alisema hata sikiza mambo za watu, kwa sababu ni watu wengi wenye wanatakanga waachane ikiwemo wazazi wake. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Hello my people, saseni, welcome back to our show. I'm Susan Chialedi. Sasa Jackson, huku mambo imechemka. Sijui kama umeona. Wow. So guys, kuna huyu jamaa anaitwa Pavin Singei, inasemekana ni former radio presenter wa alikuwa pale Imo TV na Chamge FM, ni mkalejin. Huyu jamaa leo video yake imecirculate kwa mtandao akilia kama mtoto. Na guys, mkiona mwanaume analia, unajuanga huyu mtu amefinywa mahali, yani amefinywa akafinyika. So kwa video ni trend, huyu mwanaume akilia ambaye ni Pavin Singei alikuwa anaomba watu wao msamaha, kuomba mamake na mabrother zake msamaha, maana aliweza kuchoma nyumba na ambayo alikuwa amenunulia bibi yake na watoto wake. Huyu mwanaume guys alikuwa ameoa, ambapo si wedding ya kamwistei, ni mwanaume alikuwa na pesa, manake ni radio presenter. So alikuwa ameoa vizuri, amefanya harusi na bibi yake pale, na akamunulia hadi gari na akamunulia nyumba Nairobi. Mnajua tu hii nyumba iko kwa screen guys, ndio nyumba yake, ilikuwa nyumba ya pesa mingi sana. Na huyu jamaa inasemekana kidogo kidogo tu hivi wakakosana na bibi yake, na akaweka akachoma ile nyumba. Akaweza kuchoma ile nyumba alikuwa amenunulia bibi yake juu ya machungu, juu ya ile kitu yenye bibi yake aliweza kumfanyia guys. Eh? Mnajua tu mambo ya ndoa sometimes sinakuanga ngumu kusemeka guys, but bibi yake alifanyia jamaa kitu yenye mtu haezi kubali. Guys, kwa hii dunia hakuna kitu uchungu kama usikie tu hivi, wewe ni mwanaume, umeoa bibi, umesekiwa mwanamke, umeenda ukalipa mahali, alafu usikie amekuja kulalishwa kwa ile nyumba umemununulia na kwa ile kitanda mnalalanga. So yule mwanaume after kusikia huyu Pavin Singei, after kusikia bibi yake, yani siku hizi mnasema ni kugongewa na simu, yani ni kugongewa na simu lango, after kusikia amegongewa na simu lango na akaweza kupata evidence ni hii, na kabisa bibi akaanza madharau, Pavin aliweza kukasirika kama mwanadamu wa kawaida, na akaenda akachoma ile nyumba yote, nyumba ambayo alikuwa amenunua millions of money. Zile manyumba mnaonanga zikiuzwa Kilimani, sijui wapi, yani Lavington, zile manyumba mnaonanga zikiadvertisewa, hii nyumba ni 40 million, hii nyumba ni 50 million. Nyumba kama hiyo jamaa akaweza kuchoma yote,
juu tu ya kitu bibi alimfanyia kuweza kumuhanya. Jackson, sijui kama umeona hiyo video. Mwanaume analia kama mtoto. Nimeona, nimeona. Anatoa makamasi hivi. Hey. Unajua, ladies and gentlemen, thank you so much for having me today. Susan, unajua watu wengi hata waelewi ni kwa nini huyo mwanaume analia. Manake most of you ladies, feelings zenyu na zetu ni tofauti, na pia chenye tuna venye tunasikianga tukiwa wanaume, amwezi sikia venye tunasikianga kwa sababu nyinyi ni wanawake na sisi ni wanaume. So ndio maana nataka kukuelezea ni kwa nini huyo mwanaume analia. Manake ni uchungu sana. Huyo mwanaume, ukiangalia huyo mwanaume vile ambavyo anaelezea pale akilia akiomba msamaha, anasema ya kwamba huyu jamaa alikuwa ni hardworking sana. Wakati wa kusave, my friend, wakati alikuwa kazi, wakati wenzake walikuwa nakuenda kwa mabaa kulewa na wanawake, yeye alikuwa busy kusave pesa ndio ili aweze kujipanga aoe. Unaona, kwa sababu mila yao uwanga ina kuna iwanga ina wagai, unaona. Kwa hivyo huyu jamaa alipokuwa kufikisha pesa akaenda akaoa mwanamke na harusi, walianza kuishi na huyo mwanamke despite wazazi wake kumkanya asioe mwanamke. Manake huyo mwanamke walifanya uchunguzi wakakuta ya kwamba anatoka katika familia ya macho, familia ya macho, yani ni familia ambayo inapenda wanaume, unaona. So wakajua huyu mwanaume akioa, na labda walitoa, wakati wazazi walikuwa na zao mtoto, labda waliangalia mtoto. Unajua mzazi unapokuwa mdogo, unapogrow, mzazi anakuangalianga hata maumbile yako, anaona kama wewe unaweza handle mwanamke kiasi gani, unaona. Kwa hivyo walimkanya, wakamwambia huyu mwanamke ni wa kutembea, na wewe kijana yetu, this is not your type. Lakini kijana hakutaka kusikia, kwa sababu aliona mwanamke mrembo, akaona yeye tu peke yake ndiye anafaa kuwa bibi yake. So akapuuzilia mambo ya wazazi. Wazazi wakamwambia, my son, kama hiyo ndio chaguo yako na wewe ndio umeamua, then we are going to give you our blessings. Na jamaa kaingia katika uwanja wa kuoa na akaenda kama mwanamke na harusi. My friend, ladies and gentlemen, nataka msikilize na msikilize vizuri. Jamaa wakaanza kuishi, wakazaa watoto, lakini sasa bibi akafika tu mahali akaanza sasa kuonyesha mwanaume madharau. Unaona? Anamuonyesha madharau, lakini sasa bwana anadhani tu labda huenda ikawa ni bibi yako na mood. Unajua, kwa sababu wanawake mnakuanga na moods. Unaona? So bwana akapuuzilia, akaamua sasa huyu bibi nitabidi pesa nifanye nini, nimuinkrizie pesa yenye nampeanga. Akaenda paka akamnunulia mpaka gari, akakuja akamwambia, mke wangu, nimekuletea present ya gari, sitaki ukasirike because I love you so much. Lakini bado bibi hakuacha kumdharau bwana yake, alienda na akaendelea. Bwana akaanza kufanya investigation ni kwa nini, kwa sababu watu walimwambia bibi yako anakulwa. Lakini kwa sababu kuna wanaume ambao wanapenda mabibi zao kiwango ya kwamba, Susan, for example, sasa wewe kwa wangu, alafu after kukoa, unajua kuna ile mkataba tuliandikishana na wewe chini yenye nafanya tukue pamoja juu ya ile mapenzi yangu na mapenzi ya mtu mwingine haiwezi fanana. Sasa bwana yeye akatrust bibi yake, mpaka hata anapoambiwa na watu bibi yako anakucheza, anakulwa nje, yeye hawezi kukubali, kwa sababu yeye alisema hata sikiza mambo za watu, kwa sababu ni watu wengi wenye wanatakanga waachane ikiwemo wazazi wake. Kwa hivyo huenda ikawa labda wameungana na wazazi wake ama familia yake kufanya bibi yake afanye nini, aachane na bibi yake. Kwa hivyo huyu jamaa alikatai kusikia mtu yoyote, akaamua yeye mwenyewe kujifanyia investigation. Na ndio siku moja huyu jamaa alikuja akapata bibi yake akikulwa kwa nyumba yenye na ambayo ametengenezea nyumba kubwa sana. Huyu mwanaume alishindwa atafanya namna gani. Huyu mwanaume, my friend, aliwacha hiyo story ikaisha, lakini kwa roho yake alikuwa anaumia.
siku nenda siku rudi, bibi na madharau. Unaona, mpaka huyu mwanaume imagine alipopata mwanamke, huyu mwanamke alikuwa na kazi, lakini huyu jamaa alikuwa na connection. Alikuwa amefanya kazi kwa station mbili. Alikuwa amefanya kazi kwa station ya Imo FM, na alikuwa amefanya pia kwa Chamgei FM. So huyu jamaa ni jamaa ambaye alikuwa anajulikana, alikuwa anajulikana na waheshimiwa. Hata baada ya kuretire hiyo kazi ya radio na akapata retirement, siku hizi anatembea na wanasiasa, siku hizi anatembea na viongozi, watu wenye wako na pesa. Kwa hivyo huyu jamaa ni jamaa ako na pesa mingi sana, hata kushinda yenye alikuwa anatengeneza wakati alikuwa radio presenter. Unaona? So jamaa baada ya kukaa na kufikiria vile ambavyo ataishi, yes, alikuja bibi yake baada ya kumpata akamsamehe sababu ya watoto, lakini kadri siku zinavyosonga, bibi badala apologize na abadilishe mienendo, bibi aliendelea kulala na huyo mwanaume, kwa sababu my friend, chenye alikuwa anapata kwa mwanaume alikuwa na miss wakati anachana na huyo mwanaume. Unaona? So bwana alipofanya investigation akaendelea akaona bibi bado anaendelea kukulana na yule mwanaume. Hapo ndipo na ambapo huyu mwanaume aliona huyu mwanamke ananibeba vibaya. Na akakuja nyumbani na hasira, na akachukua moto, petroli, akaosha nyumba na akaweka kiberiti. Nyumba imeungua, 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 imeungua. So hii nyumba tujui kama watabomoa jenge tena ama iliungua tu vitu za ndani peke yake. So hapo ndipo na ambapo tumeweza kufika, na ndio kwa maana tumeweza kukuja hapa tuweze kudiscuss. Wale wanaume ambao mnaoa wanawake wenye wako na kiu kupindukia, na mnajua kabisa kabisa nyinyi hamwezi kuwakata ile kiu yao, ni kwa nini ujiingize kwa shimo? Unajua kabisa hii ni shimo, na unaenda unajiingiza. Mwanamke mwenye nini yake, ngono yake iko juu na wewe ngono yake iko chini, unaenda unamuoa. Ukijua tu vizuri kabisa kabisa ukimuoa mtakuwa mnasaidiana na watu wengine, na wewe uweze ukataka kushare mtu wako na mtu mwingine. Kwanza kuna wanaume kuja, acha nikwambie, mahali penye anaingiza kitu yake aweze akataka kuona ama aizi taka kusikia tafununu ati kuna mtu mwingine anaingizanga pale. Kwa sababu kuna watu kuinje, my friend, wako na allergy. Unaona, uwezi wewe ukaingia kwa maji ya mwanamume mwenzako unaanza kuogelea ndani, utapata na vidonda, utapata na utajikuna. You see, kuna watu wako very sensitive huko. Mtu anataka kama kitu ni yake, ni yake. Na huyu jamaa ukiangalia, alipeleka mahali, amekuwa akipenda bibi yake, alimtengenezea nyumba mzuri, amemnunulia gari, alimtafutia kazi mzuri. Lakini sasa ikifika mahali bibi yako analala na wakubwa wake ama watu wenye anafanya nao kazi, huyo ni mwanamke wa aina gani? Kwa hivyo inauma sana, inauma sana Susan, inauma. Sad. Alafu tena Jackson, kitu imenishangaza ni ati huyu mwanaume ameweza kusema hamenunulia bibi gari na nyumba, na jamaa ako na pesa mbimanake anaweza kuretire na ako na bado ma connection, na anapea huyu mwanamke 1200. Lakini the same day amempatia 1200 hazitoshi, bado bibi anaitisha pesa ya mafuta kesho yake ama jioni. Jackson, nikakaa hivi nikaona huyu mwanamke alikuwa hata na katomboy. Unaona siku hizi wanawake wenye wameolewa alafu mtu anaona atosheleshwi na bwana, yani anaona ni kama imefika mahali hataki bwanake. Hao wanawake wako na tabia kuchukua tu tomboy. Huyu mwanamke ni kama alikuwa ametukua tomboy mwenye hata ana kwake. Manake ikifika ni mahali unaleta mwanaume kwako, huyo mwanaume amekuamini sana, we ni provider kwake. Huyo mwanaume amekuona unaweza mu-protect. Unaona? Manake we Jackson, we mwanaume unajifanyia kazi, mwanaume unakula jasho yako, uwezi enda kwa nyumba ya mwanamke. Not talk about kwa nyumba ya bwanake. Uwezi enda kwa nyumba ya mwanamke. Lakini huyo alikuwa na courage ya kuleta hadi mwanaume kwa nyumba ya, yaani kwa ile kitanda yenye bwanake analala, kwa ile kitanda yenye bwanake amenunua, analeta tomboy pale. Guys, hiyo kitu imeuma huyu mwanaume. Huyu mwanaume, hii kitu imefanyika within siku mbili, lakini ukimwangalia hata ni kama ameanza kukonda.
Manake hata alianza kusema that hii kitu amefumilia for long. Ni wale wanaume wa kunyamaza, amefumilizwa madharau for long, hadi kafika mwisho akaona wacha nichome hii nyumba, apelekwe lodging ama apelekwe kwa hawa wanaume. Ikamuuma sana. Mwanamke atosheki na pesa, atosheki na ngono. Yaani huyu mwanamke hata sijui. Na guys, stay tuned, tunawaletea bado part 2, huyu mwanamke muweze kumuona. Manake huyu mwanamke ameshangaza watu wengi sana. Huku nje mwanamke hata anapewa 500, 1000 zinatosha hata chakula ya siku. Lakini anapewa 200 na bado haitoshi. Manake ameweka tu tomboy. Pavin Singeni ni mwanaume, hata mimi naweza msalute TV Jackson. You know, nowadays wanaume wengi hawakondroo hasira. Unapata mtu amefanywa kitu kama hiyo, anaua mtu. Kwanza wakale Jackson, wakale Jim, nimeona wako na hasira sana. Tuko na yule mwingine aliuliwa, alikuwa mwalimu, ule mwenye bwanake alikuwa anaposti pale kwa mtandao wa X. Anaposti pale, nimesomesha bibi. Si alienda akamua na akajiua, mtoto akabaki. Yeah. Hii wiki Jackson kuna mwingine bado mkale jinsi za Eldoret. Bibi yake ameweza kumuchiti. Bado amegongewa bibi. Na sijui mabibi mnagongwa juu ya kukosa nini. Ukiamua kuoleka tulia. Amegongewa bibi, akakasirika, akabeba shoka. Kubeba shoka akaenda kwa mama mukwe, kwa mamake bibi, akakatakata ng'ombe zenye alipeleka huko. Bado ni mkale jinsi. Akaenda akazile ng'ombe zenye alilipa mali, akakatakata na shoka. Alikuwa anakata kichwa, anakata hapa mgongo, ng'ombe ikitembea analima na shamba na shoka hivi. Juu ya uchungu. Eh? Juu ya uchungu. Guys, kwa hii dunia hakuna mtu mwenye anapenda kushare. Unasikia mtu akisema ati mimi sijui, hakuna mtu anapenda kushare, hakuna. Na hata kwanza ikifika ni kushare, hata erushia mwanamke kuliko wewe mwanamke kuliko mwanaume. Eli ushare mwanaume wako than mwanaume ashare mwanamke. Mwanamke unaposhare hata unaweza pata magonjwa mingi sana. Venye Jackson amesema kukuja kuslide kwa maji ya mtu mwingine, unaweza pata hata magonjwa zingine mingi sana. Lakini mwanaume akienda ashare na huko nje, afanye mambo na huko nje, ataoga vizuri, atakurudia akiwa msafi. Lakini mwanamke, guys, mwanamke nayo kutumika na wanaume wawili ama watatu nao ni kitu kingine. Hata sijui mnafanyanga aje na shindangwa mna managing aje. Hiyo kitu inakuanga ni kama iko na ka spirit ka ushetani ndani yake. Mwanamke kukua na hiyo nguvu, guys. Kwanza huyo mtu ni atlas kabisa. Huyu Pavin Singeni angekuwa mtu mbaya, guys, sasa tungekuwa tunasema nyumba ilichomwa, bibi, watoto, Singeni watu wakiwa ndani na wamekufa. Lakini alijaribu kuact kimachua. Akangoja watu wakatoka, watoto wakaenda shule, bibi akatoka akaenda kuanya kama kawaida, na akachoma nyumba ikiwa na vitu ndani. Nimeona hadi watu wakimwambia aweze kukompensate bibi kwa ile nyumba, lakini again haezi lipa bibi kitu, manake nyumba ni yake. Ni ile tu alikuwa amebaya bibi kama gift juu anampenda, lakini nyumba bado ni yake. So alisema atalipa bibi ama nini, vitu kama hizo. It's so sad, guys, it's so sad, eh? Jackson, sijui tumalizie hapo tulete again part 2. Ndio watu hata waweze kujua huyu bibi. Yeah, before tumalizie pia ningependa pia kupatia watu ushauri kidogo, manake utashangaa kulikuwaje mpaka huyu mwanamke akaamua kuchiti bwana yake. Unaona? Na wakati walipatana huyu bibi, labda huyu bwana alipata labda akiwa maji. Unajua? Wanawake wengi huku nje, Susan, wanaolewa wakiwa virgin. Unaona, wengi wanaolewa wakiwa virgin. Lakini unakuta tu shida ni generation ambayo huyu mwanamke ametoka. Eh? Ndio watu wanaangalia, naona hata baada ya wao kuolewa waliachika kwa mandoa. Unanipata? Kwa sababu huku nje siku hizi wakati wanawake wanaenda kushuka, wanawake huko kwa katika masalon huko, wanafundishana vitu mingi sana. So unakuta wanawake wenye wanakuja pale kushuka, unakuta labda ni malaya, ni makahaba, wanalala na mabibi za mabwana za watu, ndio walipe rent, ni pesa za mabwana za watu. So wanapokuja pale wanaanza kukuelezea vile ambavyo yeye huanga anafanya ndio apate pesa. So in most cases Susan, utapata mwanamke hata anakuja hata anaanza kusema venye yeye ananyonyangwa hiyo kitu yake.
Na unakuta huyu mwanamke labda tangu azaliwe ama tangu aolewe na bwana yake hajawahi nyonywa. Unaona? Sasa mimi kama sasa hivi Susan nikuulize, labda kule nimetoka atunyonyangi watu na atunyonywangwi. Na wewe pia hata unajua vizuri kabisa kabisa wewe kikwenyu amunyonyanangi. Kama vile ambavyo unakutanga kama sisi, saa zingine tunaambiwangu hata tu maziwa hiyo kupeleka tu mdomo huko kunyonya pia unasikia ni vibaya, kwa sababu utamaliza watoto. Mila zingine hazifanani, unaona? Lakini sasa wewe kwa sababu umepatana na watu wenye wanakuambia mimi auwezi nikula kama hujaninyonya. Kama auwezi ninyonya hata kunikula usinikule. Duni tamu. Sasa mwanamke kama huyu anakuwa na hiyo mentality ya kila wakati akiwa hata kwa nyumba anakumbuka venye alikuwa na explainia venye kunyonya ni tamu. Mimi kama hautaninyonya before nikule, hata ni heri usinikule. Sasa huyu mwanamke akiwa kwa nyumba anakumbuka hizo maneno, akiangalia mwanamke pale anaona kuona huyu hata hakuna kitu kama hiyo anafanyanga. Sasa huyo mwanamke shetani sasa anatoka huko anakuja na kumuingia. Akishamuingia huyu mwanamke sasa anaanza wanaume wenye anamkatia kwa barabara, anaanza kuwasikiza chenye wanamwambia, kwa sababu anataka aende ajaribu kunyonywa asikie vile ambavyo wao wanawake wanasikianga. Na hapo ndipo na ambapo mwanamke anaenda kuharibu nyumba yake, na pia vile vile atakaposhikwa ndoa inapotea. Manake wacha nikwambie kitu kimoja, si wanaume wote wanaweza kupata mwanaume anakula bibi yake na amsamee huyo bibi atinaendelee kuishi. Si kama wazungu, mzungu anaweza kuja hapa achukue bibi yako, bibi yake akwambie kula bibi yako na mimi nikule bibi yako, bibi yako. Ama sisi wote tukule mabibi zetu, unakula huko na kula pamoja. Hiyo vitu ni vitu ambayo ni ya kizungu na ni vitu ambayo imepitwa na wakati. Lakini mwanaume kamili hawezi akakubali kitu kama hiyo imfanyikie. Hiyo ni kama mtu amekuua. Ni kama my friend, mtu kulala na bibi ya mtu, my friend, huyo mwanaume akigundua, hiyo ni kama umemmaliza. Unaona? So mimi chenye naweza nikawaambia tu watu bro, ni tuache tu umalaya. Umalaya tu ndio kitu yenye nabaya inafanya watu wauane ama watu wachomeane vitu kwa nyumba. Unaweza pata hata mwanaume amekuja hata amekufanyia kitu mbaya sana. Amechukua hata amekuwa na ameenda amekuzika mbali. Na utafutwe na usiwahi patikana. So please guys, let us learn from this. Tafadhali, kama uliolewa kaa kwa ndoa. Kama ulikubali kuolewa na mwanaume mwenye anyonyanangi, kaa tu na mwanaume mwenye anyonyanangi. Wacha hao wenye wanaendelea kunyonywa wanyonywe. Na utapata wenye wananyonywa hawajaolewa, ni single women, na hao ndio wanakuja kuharibu wale ambao wameolewa, ili hata wao watoke kwa hizo ndoa waokoe kitu kimoja. So sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. I hope mmenipata vizuri vile nimeweza kusema. So thank you so much guys, waje tuwalete part 2. Na usisahau pia ku like, comment pale, na pia vile vile ku subscribe to the Ivano TV. Sorry. Susan, to the Ivano TV here, yeah, guys. Guys, by the Ivano is one of them. Guys, we have here Susan. Yeah, until next time guys. Mexicana, so and then mutembele pia. Yeah. So the Ivano TV mwende mutembelee, kama nyinyi pia ni watu wake, it is okay. Kama nyinyi ni watu wa Jackson 254, na kama wewe ni mara yako ya kwanza pia ukukua hapa, please subscribe, consider to subscribe, so that wakati wote tunakuja na maneno kama haya unakuwa mtu wa kwanza kuona. Au vipi? Until next time, God bless you. Bye bye. Bye bye.